so. They are taking on credit and they can't. No, this is. I stop. Finish. Just stop their business or what? I stop. No, I give you credit cash money. Yeah. Cash money? Yeah. Because he's come here, I cry. Yeah. I give you cash because you pay for me. You say. You do like this. They are trying to run away with it. Yeah, the tank run away. Look at the tank run away. What are you talking about? It's finished. Say, but it's not all Kenyans. No, no, this is. A few. It's many people. Kenyans. It's mainly for Kenyans. Yeah. Many people Kenyans. I've never known it's for Kenyans. Just know it's a few people. This is how much? Is, I'm going to go to the house. Sasa kuna hii pakiti na ile mkate ya asubuhi. Yeah. Sawa. Hii yote hii. Ya usiku sasa hivi. Hakuna ile hajacheka. Huh? Mimi nafanya mtu anasikia nzuri. Bila jaje. Nataka yeye awe anafanyaga hivi. Na wanauza wanataka pesa. Wote wote wamecheka wale. Wote wamecheka. Hakuna mwanya yule ako kwa kitanda. Hakuna. Hiyo ni sheria ya serikali. Usipoweka unafaa ufunge. Unajaribia biashara na mtu. Sio kujaribia. Lakini pia ni mzuri ni sheria. Ndio usio stack. Lakini pia inasaidia kampuni. Najua binadamu. Ni branding. Branding ni kawaida. Unaweza enda mtu wa stack kampuni. Si ndio si una stack. Wamekudhuru na hujaambiwa. Unaona hii, uliona hii? Ukinunua awesome. Kama umeangalia hii tu hapa imekuwa onyo. Hii unajua ni faida ya kampuni wenye wanatengeneza inakulia wapeleka. Hii wewe mstaki. Hakuna nyingine ni hiyo tu. Basi na hiyo na hiyo ni sasa chenye ufanye kwa mtu kwa kokoko. Chenye tena kansa. Hii itakamaliza bwana. Ipe njugu. Njugu. Ya waita mare. Easy. Okay. Yo. Naomba soda. Soda kiasi gani? Eh? Soda kiasi gani? Lete. Mine again. Ya hiyo pesa yote. Coca-Cola. Kenya tuko na kazi. Ya hiyo pesa yote. Kwani ya hii pesa tu? Nataka baridi. Kwa nataka kubwa. Baridi. Ama hiyo. Hiyo iko sawa. Lakini mbona inakaa imekuwa ndogo? Ndogo, tuongeza. Iko na sauce, squeeze Coca-Cola kwa sauce. Utaongeza mbao, ukiongeza mbao. Hey. Ah, utapewa sauce. Yeah. Ya 200 ml, ukiongeza mbao. Sema. Popo. Sekele mimi. Ha? Pimpop tatu. Pimpops. Nagua hapa. Nani? Yenu? Batuko kumi, kotano na gamtano. Na marashi kwa hapa kumi ya nani? Marashi? Yeah. Sinia undo unatumianga marashi? Masi ya. Mindo unatumia lakini? Ha? Habda ulisaa ukaacha hapo. Ujataa hapo. Ha? A ball gum ya kumi? Huh? A patko ni kumi? Ball gum ni kumi. Kwa umeka tamu. Mezeka ball gum kumi. Ball gum ni konazo kwa? Ama zimbili kubasi. Sao. Sao ni sifunga. Nifunga mahali. Samaje. Kama mimi niende kwa. Aya. Kesho.
Kesho kuna game? Ama games mulienda international. Mchukua mbili. Sawa. Awa, washa awa nawa. Waje ni nawe ni buja. Ama una, siku hizi kuna corona, tuna sanitize. Hapo ni kwenye. Iko wabi? He? Iko wabi? Sanitizer? Iko? Amna, sisi ya tujui hiyo wana. Ujui sanitizer? Jichunga sana. Sawa. The son of Will. Yes, of course. Yes, my son. He's called Will's son. Hey, yani this round umeamua kufanya nini hiyo? Ai. Ama church ndio walisema ufanye hiyo? Ai, hii ni kawaida wana. Ati kibara ngoto. Nisaidie na hii nipatie mtu wapo. Nisikia mwingine akibara ngoto. Na maji moto. Ndio baraka kwa nini dikana nyama au baraka? Niko na tega hiyo. Kauna kuna kaya ni okay tao. Bwana dia mbeka niko wanya. Na niko rosa nika duunga ni kusaya kwa kidogo kwa mkabe. Wea, si tuongea lugha ya taifa ma. Ate? Mbona asisiki hiyo? Hiyo ni shengu. Osa wato ni kujia wako. Awa naongea wa France. Ki France. Shengu. Shengu ya huku kwenu. Ndi mbasa kwa hiyo. Usi tagetia. Sukujia ya msini kesha. Hiyo. Kujia ya msini kesha. Wilson, unaniachia pesa? Aya kesho. Unakomia pesa. Ronkoro chunacho na anisa na. Hey Kenyans. Tulisikia mmoja wetu akilalamika hapo ati alipeana pesa hajarudishiwa. Tuna manage aje deni? How can we manage our debts? Why is it that you have to be reminded to pay your debts? Yeah? Someone was complaining there that he gave it to Kenyans. It's not a Kenyan anyway, but he's complaining that it's our own business. But some are happy when they go away with it. But that is stealing. If I forgot that you owed me, or I owed you, it's good that you just go and pay back. That's deserved. And when you are assisted because you are in need, you must give back what someone else. This is our live Duka series. We have not done it for all. It's now 1932. So it's tonight. And I wanted to actually show you, so it's the night, so it's so clear, the camera is so clear, so we can see it, some are complaining that I trimmed my hair, it was so long, but now, look, anyway, tumeongea mambo ya deni. Afadhali tulipe deni. Dawa ya deni ni kulipa. Tusije tukahangaisha watu kama ulipewa pesa yala. Heri ulipe, usitishwe. Si jambo mzuri, uweze kupaki na deni ya wenyewe. And good relationship, talking some time back customers, so we had to talk with them openly. They have to mingle. Anyway, till the next time, don't forget to subscribe to this channel and make sure you watch the live Duka series.
It's here.